Halo, habari ya wakati huu. Shalom, shalom. Tumaini uko vizuri na unaendelea vyema. Paul Lucas kutokea Dodoma, Tanzania. Na leo hii kwenye darasa letu na mwendelezo wa mafunzo ya uimbaji, nataka tufanye challenge kidogo kwenye eneo letu la utunzi, eneo la utunzi. Nimekutana na watu kadhaa wakiniuliza namna gani anaweza kuwa mtunzi mzuri. Sasa leo nataka tujifunze utunzi kwa vitendo, mimi pamoja na wewe. Lakini pia kupitia njia hii inaweza kusaidia kuongeza kitu cha pekee sana kwenye eneo lako la utunzi. Nini tunaenda kukifanya leo? Tunachoenda kukifanya, mimi nitaimba chorus, au mimi nakuja na chorus ya wimbo ambao tuko nao, lakini na kuchallenge sasa wewe niandikie bet yako. Unafikiri kulingana na chorus ilivyo, beti yako itakuwa na maneno gani? Kulingana na chorus ilivyo, beti yako itakuwa na maneno gani? So utaniwekea beti yako tu, na ikiwezekana next time nitakuja na melody ya beti yako. Sasa hii ni utunzi wa nyimbo challenge. So hebu tuende tuone hiko ambacho tunaenda kukifanya. So let's go. Chorus yetu inaimba hivi: enda nami ni, okay, let's go. Enda nami nifunike Bwana kwa wingu lako la utukufu. Enda nami nifunike Bwana kwa wingu lako la utukufu. La utukufu, la utukufu, nifunike la utukufu, la utukufu, wingu lako la utukufu. Kwa maneno ni enda nami nifunike Bwana kwa wingu lako la utukufu. La utukufu, la utukufu, nifunike. Sawa sawa. Kwa hiyo chorus yetu imekaa hivyo. Niandikie beti yako tu ya kwanza kulingana na chorus tulionayo. Nafikiri beti yako wewe ungeandika vipi? Asante kwa wakati wako. Nakusubiri chini kwenye comment. Mungu akutunze sana. Thank you.